Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wa Hijara na wakazi wa Masalani, na wasalimia wote wazee wangu ambao wako hapa, na ndugu zangu ambao wako hapa, madada zangu, mama zangu. Tumefurahi kweli leo kuwa hapa kupata nafasi ya kuja kujumuika na nyinyi na kuleta salamu za mwisho za mzee baba yetu Muhammad Yusuf Haji marhum alahu rahma. Ningependa kuanza na kuwashukuru nyote kwa kuwa hapa, na pengine kuwajulisha watu wachache ambao wamekuja leo na sisi hapa, ambao walikuwa na sisi wakati huu muda wote, na nyinyi pia mpaka mjue marafiki na mandugu wa mzee, pengine hamuna habari juu yao. Kwanza nitaanza na wazee wa hapa mji wetu, watu kutoka Hijara ambao mnawajua, ambaye nataka kuchukua hii nafasi kuwashukuru kwa ajili hawa wazee ndio walikuwa wa karibu sana na mzee wetu Muhammad Yusuf Haji. Nitaanza na kumshukuru wazee wangu mmoja ambaye alikuwa akikaa sana na mzee, wakipiga stori mingi pamoja. Adher Mahbub, nadhani mnamjua. Adher Mahbub alikuwa karibu sana na mzee, kila wakati wakiwa pamoja, hasa mzee akikuja Hijara ama Masalani. Mzee mwingine ni mzee wetu Chief Madhoi, Adher Madhoi. Nafikiri mnamjua Chief Madhoi na kazi aliyofanya na mzee na walipokuwa karibu, na nataka kumshukuru. Mzee mwingine ni mzee Badal, Adher Badal. Sijui kama leo yuko hapa, lakini alikuwa na sisi kutoka Jumatatu. Na Chief Kalmei pia walikuwa pamoja. Siwezi kumsahau mjumbe wetu, mama wetu, Mama Safia. Edo Safia, mama wetu, amekuwa na sisi kutoka mzee akuwe mgonjwa, alikuwa na sisi. Namshukuru sana Edo Safia. Na pia namshukuru Sheikh Ismail pia yuko hapa na sisi. Sheikh Ismail pia alikuwa karibu sana na mzee, walikuwa wakifanya kazi pamoja, alikuwa akishauriana sana na Sheikh Ismail. Sheikh Ismail kama ndugu yetu, kama mkubwa wetu, namshukuru sana. Na wakushukuru wa nyumbani ni wengi, siwezi wataja wote, lakini mwisho
Nataka kumshukuru mama yetu, edo yetu, mama Hudi, ambaye pia yuko hapa leo. Mama Hudi, sitawaambia mengi juu yake, lakini alikuwa wa karibu sana wa mzee kwa wamama wote. Mzee alikuwa karibu pia na mama Hubi. Kwa ajili ya wakati, ntaruka ni wafahamishe pia wale wazee na wamama ambaye pengine hamujui uhusiano yao na mzee marhumu. CS Ukuru Yatani, ambaye mnamjua, alikuwa DC wa kwanza hapa Ijara. CS Ukuru Yatani, tangu wapatane na mzee mpaka kwa kifo yake walikuwa karibu sana, na nataka kumshukuru sana kwa yote kama familia ametufanyia na kuwa karibu na mzee. Mambo mingi siwezi yataja yote, lakini nataka kumshukuru. Iko mama ambaye aliongea hapa, anaitwa Mama Fatuma Tulo, pia ningependa kumshukuru. Mulisikia alivyosema, alikuwa karibu na mzee, walikuwa wanafanya kazi pamoja, lakini walikuwa zaidi si watu ambao wanafanya kazi pamoja peke yao, amekuwa ni family ya mzee Haji. Iko mzee mwingine ambaye mnamwona anasimama anaongoza hii program, Engineer Mahbub. Nadhiri yetu pia ni mkaribu wa mzee pia, yeye tunamshukuru, ametufanyia mengi, na alikuwa nataka kuchukua nafasi hii pia kusema asante kwake. Pia siwezi kusahau, lazima niwashukuru viongozi wote ambao walikuwa hapa, Gavana Kurani, Gavana Kuti, Mheshimiwa Duale, Mheshimiwa Duale alikuwa na sisi asubuhi ya kifo ya mzee. Tukisafisha mwili ya mzee, alikuwa na sisi, akituchotea maji, kumshukuru Nadif, former governor wetu, pia amekuwa na sisi huyo muda wote. Dr. Omar, MP wa Wajir, asante sana. Madam Yatani, bibi ya Ukuru Yatani, asante sana. Mwisho, nataka kumshukuru rafiki ya mzee ambaye alikuwa hivi na mzee miaka mingi, Adheru wetu, Adheru Maalim Ibrahim.
Namshukuru Brother Ibrahim ametupatia nguvu siku hii yote, wakati ya furaha, wakati ya shida, siku zote alikuwa na sisi. Nachukua hii nafasi kumshukuru yeye. Na pia nataka kuchukua nafasi hii ya kuwashukuru wakazi wa Ijara, watu wa Masalani, familia mzee. Nyinyi nyote mlikuwa familia mzee. Mzee alikuwa akiwapenda sana, alikuwa akiwapenda sana. Mzee alikuwa akikaa Nairobi, alikuwa akigonjeka kwa ajili hajapata nafasi ya kuja Masalani. Akikuja Masalani anapona, alikuwa anataka kuja kukaa na wazee wenzake, mandugu zake. Alikuwa anawapenda, anawapenda sana. Nataka kusema kwa niaba yake, asante, asanteni sana mandugu zetu, mababa zetu, mama zetu wa hapa Ijara, tunawashukuru sana. Ujumbe tuliokuja naye hapa ni kama vile Brother yangu Brother Bashir amesema, Brother Ibrahim ashasema, nitarudia tu kwa uchache. Sisi ndo tulisikia kwa masikio yetu. Kitu ya kwanza, mzee alikuwa anatuma shukrani zao zake. Alitaka kutuma yeye mwenyewe binafsi alipokuwa mgonjwa. Ni kama alijua hatopata nafasi tena ya kuongea na watu wake. Alikuwa ametuita akatuambia, nataka kurekodi message ya kutumia watu wangu. Sisi tukamwambia, baba Abo, utapona, tutarudi na wewe, utawapatia shukrani wewe mwenyewe. Haikuwa hivyo, ndio nawakuja kuambia mzee anawashukuru sana sana. Ya pili, mzee alikuwa anaomba msamaha, alikuwa anataka kuomba msamaha kama aliwakosea kivovote, hata kama ni kitu kidogo, anaomba msamaha. Nataka kujua kama mumemsamehe. Kama mumemsamehe, msameheni, msameheni. Asanteni sana kwa hayo machache, nawashukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tumfanyie dua kidogo. Bismillah. Allahumma aghfir lahu warhamhu. Allahumma aghfir lahu warhamhu. Allahumma aghfir lahu warhamhu. Wa'afi wa'afu anhu. Wa'afi wa'afu anhu. Wa'afi wa'afu anhu. Wa akrim nuzulahu. Wa adkhilhu jannatul firdaus ya rabbal alamin. Rabbana rabbi ighfir li wal walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi ighfir li wal walidayya wa rahhamhuma kama rabbayani saghira. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. علي البلد معزتي أنا تمشي سوق الكيتي كنت وانا عشان جيدة محمد يوسف حاجي طبعا كان أنا والأبتهين
روح عمرك الهواء وحوم يجري جري مهارة كأنس ويدري سن محان سكو ماني أو محان ماشل مانتا كهينا ماشل سكو ماشل هذا وحي تردان طوال الله رحمده وكتغي بدو أور إن يددك الله تغو قولوا مع العليم madam ishafen regari sodan khasa rejara o inta socorrete e dorten inta socorre el u diten el umma had ciliyo in li keno li so shego yu ka tardaro min da lawan to wax ka tardarmay in dadka lo weydiyo إلا عفيف ما رحوها شغب بدن بغطي ليش شرف له وها أكيد بالآل وها روحي وحول قضي روحي وح كان في لنا يوم كهل روحي وح كان تنسنا يوم إن تدويني الله إمارو أو لو ويديو إلا عفيف وما دمشق سكو ما طي محمد يوسف حاجة ما عفينا قعدت تاجع عفوا نجاي هاي الله من حارسكم من دست الحال طوال الله رحمة الله هو يستي إني إله الله صبري تعالى علماء الكهف بعطي إن الأرض عيدو إله حارسكم الله برينو تصل مش سوكا يعني طوال محمد يوسف هو ها ما سوى على شيء في اليوم ما رأوا شيء أنا محن قرر صدم يسدين سنة 1883 بس بكر ريسي واسل الشقين وحب الله ما أسلا قرن نقول كما حجمته وقصينا أبنوا المعارك من أليا كوة هبوم بلايهين عمل في التلفون دوزة وقت الأذر وحان رب إنام قرر أسمع كودا أنا كو ما رأي السوق تجوتا أسمع وزير أري الحوار هيم بركان يوم هو هني والبوح أوي هيك كل شمله تذكرون حرسو مركا تبعي جاس العبادة مثل إلى وفوار كسيد دور من تكلم ومن تأذون تقال الله ورحمة الله أولاد بكتك أنت أي لشان ودد مسؤولة تولد درجة كهيشو بعمش ترى لكن إنك حقين وحقين أروتين أيك يطل كوضنا أبوض بأودحي أنت أي أم أيك سوقا قارب فعندما تبدأ بها عروتا قرر قرطة عروتا سودوية وحيد اللي ماذا نكون سودوية وإذا نعم في عكرار تلك مركة قولك أكما قلتها يمدى اسمه فهمي كثير حمد يوسف حاجي بركو شغل في 1997 أفرطا نصنو شغينا لكن دكتي سنين كم مقرن أوكيني أو شغين بوها شغال لكم كم بحاجة أنا كسوم الجو وإيه وفي هذا شغال لكم كم حاجة فلو حان روا طلك إيجارة أنا أطلب وبرصور ورس من الحوينة أنا بخصوم كسرعات هل كم بوه مالي تغيد ورطة شغي وفي السوسي إلي أبا هنهي طلقا إلي إسبرتان أو إسفهبان وحيوه متى يقول لو كان في كده ماشي وكلها هذا هو يقول كل ضي أو إذا طلقة وصار كي وده لو بعها طلقة أو كبرته هذا هو يقول إنه بين النومينات ما كسير السجوك سنة سنة النومينات رجع له طلقة يسوي كبرته وليش هو بهاني نحصل له ويسين إن أذكره في قمتين
أنا عدت بصوت ترتين إني كتورت لغتين وبوديقة آد كل لغتين فأنتين محمد الشهدين سياسي بها إنك صور الماشي سياسي أغلاهن وحي إني كتور كان وسياسي محمد يوسف بوديقة هايين رجال زوايا كجاسين أقول يتلون بيدي معتين أنا كلا تحسن قرب يدكونا مثل كلا حال الشيعي تبغي الله رحمة إنت هاد أنت بيسي بحكم جل السياسي بي بي آي أنا كلا بي بي آي وقال كفلاني وحنا نعم المرن فاليس حامري تطبع وشكين باجران دوغن كرسي اللي هلا بمور من هاد دين شيعي وح بن آدم وصميت رأوته أن أصمي الكسر إلى رأت إليجري أصبح عمصر وصنة كجر من بدعوينها لها ضي رأي من استعقى لها ضي والكي سؤلت لي إلي لهرا حتى ما أنت نطقي في الله شيء أروي ثلاثة من بدعوينها ونوعي ماري أهلك وانوشينا رأي من استعقى ماري madaxweynaha wuxuu wiiga soo socdo aniga iyo wasiirkan inaan u tagno oo wixii tale oo tolkan taladiisa inaan oo tagno wixii la qaban karana waa la qaban midda kale waxa weeyo duqan wixii uu qabtay sababta allah ka siiyay inii la xasuusto waa muhiim oo magaciisa uu baaro aan soo garanay oo madaxweynaha uu nafray kaalis iyo nairobigo wax duq allaahu raxmada lagu naxariisto inaan aniga wasiirkan u koryo tali aan la imaano asagana aan u sheegno wartii adduun midda kale la sheegay ee madarasooyinka waxaan la qaban karo waruntii taarikh 13 مقتل إلهي دو قسمو أهلك محاكو قرنا ربي وين ومدرسوينك إجارة كوزيتو يسيران إذا دو قتل إدري توحي طورتين وإذا الله قرانينا مكورا لها محمد يسو إلهي وقرنو ما فقد يمد المرأة يطول المرأة وكنت لنا أيضنا الموجينو madaxni madi meeshii uu galayay anaka inoo taala anaka tulkiisi anaka dadkiisi anaka u tashanno maxamed dufaha nin aan soo halaynin oo dowladda kenya uu dal naga soo gasho asagoo telefoon maanta nin uu ku yiri ay jirin maanta tiima haysano low aduun anaka loo baru baahan lahay waan suu maan doonaa waan tashanaynaa بعد ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت وحا كحيطة هذا وحا نويهني وزيرك انو إلينا أخرج قطبتي مدى حويلها وحي أوكاك يعني فرين هكذا دولتي مدى حويلها انو سيوش أبو الوزيري أريبو بوضينا صلى الله عليه وسلم فاميليا جامزي حاجي وكيونغوز ونا نوردين حاجي عبدول Brigadier Madoe na wote familia ambao kwa ajili ya wingi wao pengine sitataja majina viongozi wetu ambao wako hapa viongozi wa Garissa watu wetu wa Masalani wa Ijara wa Kotile wa Ruka wa Jalish kutoka Bodai Sangailu Ulugo hadi kila kona ya wilaya ya Ijara. Mimi kuna wengi ambao wananijua, kuna wengi pengine wamezaliwa baadaye. Nimekuwa DC wenu kama mwaka 20 iliyopita hapa. Karibu mwaka 20, mwaka 19. So nasimama hapa si kama mwakilishi wa serikali pekee.
Tasimama hapa si kama waziri ambao anahudumia kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pekee. Lakini nasimama hapa kama mzee wa hapa, kijana wa hapa, familia ya Abdalla, zaidi familia ya mzee Haji. Tuko na huzuni zaidi. Lakini lazima tujue pia kila kiumbe kiko na wakati yake. Kila maisha kuna utaratibu na mpango Mungu amepangilia. So nasimama hapa kuleta rambirambi zangu kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, vijana wangu, mama pia ambaye yuko hapa, mama Gumato, najua kwa mkubwa kama wakati huu sasa. Wakati tulikuwa hapa, tulikuwa na vijana ambao walikuwa mwaka 5 na mwingine alikuwa mwaka 2. Mzee Haji alikuwa anatoka kutoka Nairobi, vijana tu na yeye, vijana wangu na yeye. Alikuwa anatembea kila mahali, wanalala siku moja Garissa, alafu wanakuja hapa. Vijana wangu walikuwa anacheza hapa kama vijana ambao ninaona hapa. So ninakuja hapa leo ikiwa kwa majonzi zaidi. Mtu ambaye nimemuelewa kama ndugu mkubwa, mtu ambaye nimemuelewa kama baba, mtu ambaye tumelelea family pamoja. Lakini zaidi niko hapa kuwakilisha rais wangu ambao kwa bahati nzuri yeye pia ako na uhusiano ya kipekee na familia ya Haji, ambao pia anajihesabu kama moja ya familia ya Haji. Mzee Haji alikuwa na qualities za kipekee dunia hii. Kama kuna definition ya leadership, sidhani kama kuna mtu yote ambao mimi nimeinteract naye kwa maisha yangu ambao anakaribia mzee Haji. Mzee Haji ni mtu ambao anaangalia, haangalii makosa ya watu kwanza. Anaangalia ni kitu gani unachangia kama mtu binafsi, kama mtu ambao ako na hekima. He wants to look at the best in everyone. Anaangalia tu huyu, kila mtu ni muhimu, na anajaribu kuangalia yale qualities ambao unaona unaweza kucontribute ama unaweza kuchangia kwa maisha ya watu wetu. Mzee Haji pia ni mtu ambao anaaminika sana. Ni mtu ambao ako na roho nzuri ya kusaidia watu. Ni mtu ambao hata kama kuna ugomvi, ako na nafasi ya kusikiza na kupeana mashauri na kujaribu kuleta watu pamoja. Ujasiri hiyo imetoa mzee Haji kutoka hapa Garissa, imempeleka Marsabit kupatanisha jamii ambao walikuwa wanagongana, kupeleka pale Somalia kuunganisha maukoo ambao walikuwa wanagongana, kupeleka pale Somaliland huko region ya Somalia, Somali region huko Ethiopia. Ni mzee ambao alikuwa diplomat by excellence, si ya kusomea, lakini kwa ile ujasiri na utu ambao alikuwa naye, kwa ile tabia ambao Mungu amempa, na ujasiri na hekima ambao kwa sababu ametembea kila kona nchi hii, ni mtu ambao alikuwa anapatanisha watu. Lakini mzee Haji asipokubaliana na wewe, he will be very firm but always fair. Akisema no kwa sababu ameangalia, amekujaribu, atakwambia hiyo siwezi fanya, hiyo sitafanya, na sitakubali wewe ufanye. Lakini anafanya kulingana na ile utu ambao wako naye. Mzee Haji, kama kuna tabia ambao hangevumilia na hangekubali kabisa, ni mtu ambao sio, unajua yuko wengine wako na tabia kusema hii na kufanya mambo mengine tofauti. Mzee Haji hapo anakubali hiyo. Hapo anataka kujihusisha na wale ambao wako dishonest. Kama yuko mtu hapo na tabia kichini chini, mzee Haji hapo anakubali na atakwambia ukiangalia tu. Lakini zaidi ile jambo ambalo nimejifunza naye kutoka mzee Haji ni mtu kuweka ahadi. Mzee Haji akikwambia hii, wewe kama uko na nia nyingine, nafikiri uende tu upumzike kwa sababu uweze badilisha hii. Atakwambia mimi nimechukua ahadi ya mtu fulani, mimi siwezi vunja.
Na hiyo ndo hata ilimfanya akae kwa KANU pamoja na mheshimiwa rais wetu wa sasa Uhuru Kenyatta. Alikaa na yeye, alikuwa msukumwa, hata walimwambia atapeleka kotini kama wezi achana na yeye, yeye alisema hapo tayari kwa sababu tulikuwa na zungumza na yeye kila wakati. Ambia sasa hata kama mkitaka kuni vile wakati wa kazi ile ya serikali ya NAC, walimwambia kama wezi achana na Uhuru Kenyatta, wewe tutakusukuma kwa sababu tutaangalia ile makosa ulifanya wakati ulikuwa DC, PC na DO nini mambo hii yote. Lakini mzee hapo anatishika, alisema kama mimi nimekosea mtu, wenyewe mnipeleke. Lakini huyu mimi namwamini, na hata kama sio leo atakuwa rais nchi hii kwa sababu tabia yake na mwenendo wake ilikuwa nalingana na yale ambao ninaelewa itasaidia nchi hii. Mimi nakumbuka nikiwa hapa mzee Haji mara kwanza alikuwa nominated MP. Baadaye 2002 alichaguliwa kwa tiketi ya KANU. Alafu tukatembea, mimi nikatoka hapa, tumekuwa kila mahali na tulikuwa tunashirikiana na kuzungumza na kutembeleana kwa sababu ameniambia wewe ni ndugu ya hawa vijana kina Nurdin, wewe saidia hawa, kaa na hawa, shawishi hawa kwa mambo mazuri na hakikisha hawa pia wamefaulu kama wewe na mimi nakuona sasa unaenda juu. Nakumbuka election ya 2007 siko hapa, mzee aliniita alisema alihuzunika sana, ameona jambo ambalo hakutarajia ya kuona kwamba yeye alikuwa anafikiria Abdalla wote ni mandugu zake, jamii ya Ijara wote ni mandugu zake na madada. Alisema kuna tabia ya kiukoo, watu wetu wamegawanyika kwa kiukoo, wanajiita kikundi hii, wanajiita kikundi ile. Hiyo mzee, jambo ilihuzunisha mzee sana. Anasema tumefika kiwango sasa kugawanyana kwa ukabila, kwa kiukoo. Hiyo jambo ilihuzunisha mzee Haji sana. Na kama ninyi watu wa Ijara, kuna wachache ambao wanajua mzee Haji amewatoa wapi. Nikiwa DC hapa tulikuwa na duka mbili, kuna simu, kuna stima, hakuna namba, hakuna barabara, hakuna chochote. Lakini mzee Haji leo nimefikia wakati nilikuwa nashuka na ndege hapa, nimesajabu zaidi. Kuta masalani iko na lami, kuta masalani iko na simu, iko na stima, kwa hii muda kidogo iko na maji, iko na mambo yote. Mzee Haji ameotoa mbali sana, kwa sababu hapo nataka usikia umagawanyiko kulingana na laini ya kiukoo. Naomba hiyo mambo, kama tunaheshimu mzee tuachane naye, tulingane. Hata kama tunashindana kwa kisiasa, tushindane kwa sera, tushindane kwa maendeleo, lakini si kugawanya kiukoo. Lakini ya zaidi ambao ni unajua kila kiumbe kipo na wakati, yale ambao ninawaambia hasa familia ya mzee Haji na wananchi wa Ijara, mzee amewaachia zawadi kubwa sana. Ile zawadi mzee amewaachia zaidi ni ile tabia ambao aliacha nyuma, mtu kutegemewa, mtu kuweka ahadi, mtu ambao hakuwa na nafasi ya ufisadi, mtu ambao hakuwa na dhuluma. Ile tabia ya uongozi mzee Haji alikuwa naye, ndio tunawaomba muige hiyo mfano, mchague viongozi hata siku za baadaye kulingana na mwenendo wa mzee Haji. Ahadi, zawadi ya pili mzee Haji amewaachia, mzee Haji sio ninyi pekee kama family ya Haji hapa Masalani, ama wadala ambao wako hapa, ama kama watu wa Garissa. Mzee Haji amepanua idadi ya familia yake. Kwa kila kona nchi hii kuna wale ambao wanasema mimi nimehusishwa na nini, mimi ni familia ya mzee Haji, nikiwa mmoja wao. Na kuna wengi ambao wamepata hapa nafasi kama Mabu na wengine, wanajua, wanajihesabu kwanza kabisa kama familia mzee Haji. So mzee Haji amewaachia familia kubwa sana, familia ambao sasa kwa sasa wamekuwa wameruhuka, wametembea, wamepata maendeleo, wamepata ujuzi, wengi wako kwa uongozi. Ukienda mahali fulani useme wewe ni familia mzee Haji, nina hakika hiyo ofisi itafunguliwa, utasikizwa na utasaidiwa. So tunataka tufaidike kwa ile zawadi mzee Haji ametuachia, kupanua familia hii, kupanua marafiki,
kupanua wale wengi ambao wanataka kujihusisha na mambo na maslahi ya watu wa Masalani na Ijara kwa jumla. Sasa la mwisho, Mzee Haji, kidogo tunajua mimi vile nilikuwa hapa, uzuri kidogo niko naye, sijapata nafasi ya kurudi hapa kuja kukaa na ninyi, kusherekea na ninyi. Safari ya kurudi hapa mimi na Mzee Haji tumepanga zaidi ya mwaka tano. Kila mwezi tunapanga, tunavunja. Kila mwezi tunapanga, tunavunja. Na tunavunja kwa sababu gani? Yeye anasema, najua waziri kijana yangu, Masalani sio vile wewe ulikuwa umeacha. Siku hizi kuna wageni jirani, sitaki utachukua nafasi pengine ikuletee shida ya kiusalama. Hiyo ndio ilikuwa wasiwasi yake. Na kama kuna wale ambao si tuko na uwezo wa wazazi wetu, haya mambo ambao inatuletea matatizo tujikinge naye na kuhakikisha kwamba yale ambao Mzee Haji alikuwa anaogopa, hapo anataka kujihusisha naye, sisi pia tusiwapatie nafasi, tusiwapatie barabara ya kuja sasa kutuletea kaunti yetu ama wilaya hii ya Ijara matatizo. Nataka tu niahidi ya kwamba nitafanya, tutakaa na familia Mzee Haji, ikiwa mmoja sisi pia ni familia yake. Ile mahitaji, ile maelezo Mzee alikuwa naye, ile maono ambao pengine hajatimizwa, ile ndoto Mzee Haji hajatimiza na alikuwa na lengo ya kutimiza, tutatembea barabara kuhakikisha tumetimiza ile ndoto alikuwa naye, kwa faida ya watu wenu, kwa faida ya watoto wetu. Alikuwa ameanza foundation akitaka kusomesha watoto ambao hawajiwezi, na hiyo tutakuwa tutajihusisha naye, tutasaidiana na Nurdin na Abdul na wengine wote ili tuhakikishe ya ndoto yake imetimizwa. Mzee Haji, ni kama Mzee Ibrahim amesema, ukitaka kuzungumza ile mambo ambao umeshirikiana naye, unaweza kusimama hapa mwaka mzima uzungumze kwa ile unique qualities Mzee alikuwa naye. Mzee alikuwa na ni mtu wa kuchekesha watu zaidi, wengi hawajui. Mzee alikuwa na historia ya kila mtu. Mzee alikuwa na mfano ya kila jambo. Na haya ni mambo ambayo sisi tumejifunza kwake. Na sisi kwa ile muda yote ambao tumetembea dunia hii, tunajua tulikuwa na baba, tukiwa na tatizo kidogo, kama tumefinywa kwa uongozi, kama tumefinywa kwa siasa, kama tumefinywa kidogo hata kifamilia, mtu wa kwanza sisi kukimbilia ni Mzee Haji. Na alikuwa na jawabu ya kutatua matatizo ya kila aina, kwa sababu atakusikiza na atakupatia mfano ya vile ambao unaweza kutatua. Lakini nakumbuka pia zaidi ya mwisho, wakati niliteuliwa kama waziri wa leba, yeye ameniita, ameniambia, sasa tulikaa na yeye, aliniambia, wewe una familia yako, sasa wewe unaona sasa Nurdin pia yuko pale, Abdul yuko pale anafanya biashara, na wewe unajua dada yako mdogo Zara na Ruki bado anakaa nyumbani. Ruki anasoma tu asimami, amesoma university sijui mwaka ngapi, anamaliza degree hii, anaenda ya pili, anaenda ya tatu. Nilijua alikuwa ananipatia message ya kwamba mimi pia nishughulike na watoto wetu, mandugu zetu na madada zetu. Jambo la mwisho, Mzee Haji alikuwa ametambulika si Garissa pekee, amekuwa ametambulika Kenya nzima. Na yale ambao ni ngumu zaidi ya kupatanisha watu, rais wetu Uhuru Kenyatta aliamini Mzee Haji ili alete suluhu, ili alete mapatanishi kati ya viongozi, kati ya jamii, kati ya Wakenya wote. Kwa sababu hiyo ndio amefanya chairman ya Building Bridges Initiative, ile tunaita BBI, ambayo inaleta watu wote kwa boma moja na kuzungumza na kupatanisha. Na hiyo maktaba, hiyo report iko na signature ya Mzee Mohamed Yusuf Haji, chairman ya task force ya kupatanisha wa Kenya. Kama wewe ni kijana yake kama mimi, kama ni familia yake kama wengine hao wote, kama watu wa Ijara, kama watu wa Garissa,
ile heshima ambayo tutapatia mzee Haji ni kutembea barabara kuhakikisha kwamba hiyo report ikubalike na Wakenya wote, na sisi tuwe mfano ya kuiunga mkono ili BBI ipitishwe kwa faida yetu, kwa jina ya mzee Haji na pia watu wa Ijara na watu wa Garissa. Na rais wetu amenituma akiniambia yeye amehuzunika sana. Nakumbuka wakati ulipoteza mzee Haji, rais alinipigia simu kama saa 12. Mimi nilikuwa nakimbia huko ICU Aga Khan wakati huo, nikiwa sasa tukiwa na huzuni sana. Na kusema hii magari hata kama unajua haitoki kwa barabara, hata kama sijui kama tutagonga, tulikuwa nakimbia huko sababu mzee ameaga. Rais akanipigia niambia sasa kwa sababu yeye anaenda Kisii kwa mazishi ya Nyachae, atakimbia huko tu, ataacha hiyo mazishi katikati, atakuja. Kwa hiyo muda wewe nishikilie mpaka nikuje, akisha vijana wetu wako sawa, familia wako sawa, na mpango ya kuzika mzee Haji yametengenezwa mzuri. Na wakati alimtembelea kwa mzee familia ya mzee Haji, rais wetu alikuwa na huzuni sana. Relatives and friends of the late honorable Senator Mohammed Yusuf Haji, it is with immense grief and deep sense of personal loss that I send you this message of encouragement and consolation following the death of Honorable Senator Mohammed Yusuf Haji. Mzee Haji was an outstanding leader who served the country with commitment throughout his life. As we continue to come to terms with his departure, I pray that Allah's bountiful mercies will surround you during this difficult time and help you to heal with the passage of time. I know it was in Mzee Haji's social relations that his character shone brightest, and therefore it was as a husband, as a father, as a brother, and as a friend that he forged lasting bonds with many around the world in ways that even death cannot sever. On the national stage, we have lost a brave and thoughtful leader who stood for fairness and justice for all the people of Kenya. The young man who stepped into public service when barely 20 years old in pre-independence Kenya had no idea that decades of service to his countrymen lay ahead of him. Looking back, it seems leadership was his calling. In a career spanning over 5 decades, he earned a rare honor and privilege to seamless service in 4 successive administrations in various capacities. This was only possible because of the values Mzee Haji espoused: his patriotism, unflinching loyalty, and his profound sense of duty and purpose. Despite holding some of the most sensitive dockets in the government, he served with humility and upheld with fidelity the ethos of the high offices. At a personal level, Mzee Haji worked with me throughout my political life, and I benefited immensely from his wise counsel. I always held very constructive and candid discussions with Mzee Haji on various political maneuvers and most fundamentally on the future of this country. His experience and interaction with Kenyans of all walks of life gave him a broad picture of what is required to build a cohesive, united, and peaceful nation. Mzee Haji's personality and strength of character was best manifest to me as my political mentor. I recall after my successful presidential bid of 2002, when I was serving as the leader of the official opposition, the then government raided my party, and several of our members were lured with high appointments in government. Mzee Haji, ever loyal and ever dedicated to a cause he believes in, stood his ground and did not fall for the allure of power. When we eventually entered into an alliance with Party of National Unity in 2007, his steadfast loyalty will earn him a position in the senior ranks of cabinet as our nation's defense minister, where he served with distinction, inspiring his troops on a consequential military mission. And all of us who knew and interacted with Mzee Haji closely will miss his words of wisdom and his devotion to serving the people of Kenya without asking for anything in return. Certainly, his death is a big blow to the country, especially the constitutional reform process
throughout the Building Bridges Initiative, BBI Task Force, which he chaired. As the steward of the BBI process, Mzee Haji proved to be a strong pillar to our desire for a cohesive, peaceful, and more progressive Kenya nation. His leadership of the BBI process will greatly be missed. As we mourn and pay homage to this visionary leader, let us celebrate his life and achievements. Indeed, Mzee Mohammed Yusuf Haji will remain a towering role model and a perfect example of servant leadership that should be emulated by others. It is evident that Mzee Haji lived a life of single-minded service to his family, the community, and the nation. In the fullness of time, he brought up a distinguished family. His family members, among them the Director of Public Prosecution, Nurdin Haji, emulated his rectitude and have continued to serve this nation with distinction. Picked from among our midst is an exemplary son of these our lands. Plucked from our garden is a rose whose fragrance brought an aura of freshness in the corridors of governance. Plucked from our presence is a man who knew how to calm the storms at times when they threatened to rock the boat to destruction. May the light that was his life continue to shine onto our path as we march forward towards a more perfect republic. My thoughts and prayers are with the entire Haji family at this time of sorrow and grief. Let the memories of his life comfort you all. Strength and grace to bear the loss comes from the Almighty God. And it is my humble prayer that he will grant it to you all without measure. My thoughts and prayers are with the entire Haji's family at this time of sorrow and grief. Let the memories of his life comfort you all. It is my prayer that the Almighty God will give you the strength and grace to bear the loss. May the Almighty God rest his soul in everlasting peace. We surely belong to Allah, and to him we shall return. Signed, His Excellency Uhuru Kenyatta, CGH, President of the Republic of Kenya. Thank you, Amen. God bless you.